Mr. Speaker. Abdullahi Omosh. Yusuf Saini kwa Ramadhan. Ndugu wewe jao mdogo. Nilikuwa nimefunga. Nikafungua. Na sasa nataka kukula zaidi. Sijakula siku hizi tukule mchana. Tunakula usiku. Tunaongea usiku. So kitu yenye iko ni hivi. Mimi nataka niongee mambo ya Jowie. Abdul, Abdul. Mimi kama Abdul. Abdulhai. Judge. Ulifanya kitu ya maana. Ulifanya kitu ya ukweli. Bwana tuache kudanganyana. Kifo ni kifo. For example, mwenye alikata hiyo kesi ni mama. We, mama alipiga hesabu. Akaona huyu mtoto angekuwa ni mtoto wake. Na ule msanye mwenye aliuliwa. Alikuwa msichana moja. Sasa hata wakina msichana wanaona kumbe kuna haki Kenya. Tuwezi kudanganyana sijuwaru, mnasema sijuwa na umu wananyanyaswa. Bwana, wache ukweli, ibaki ni ukweli bwana. Mtu akifanya makosa, ibaki ni makosa mtu amefanya. Binadamu sio kuku ya inachenjwa. Ingekuwa umeua hata dogi, tukasema ni sawa. Binadamu, mama yako anakuvea kwa tumbo yako. Mwezi tisa. Mtu anakuja na kuoa na sekunde. Atakupewa kotini umeua, watu wanasema oh, koti imefanya vibaya bwana. Mama ulijaji hiyo kitu vizuri. Mimi kama most ya kababa 1 hour na kusupport 100+100%. Wewe sasa hivi unapiga mdomo. Ati Jowie yafaa afungwe. For example kwa huyo msichana mwenye aliuliwa. Angekuwa wacha demu wako, angekuwa ni sister yako ama mamako. Ungejiua. Wewe ungesemaje? Sasa nasikia mnapiga mdomo ati oh oh, jaji amefanya kumbafu nyinyi. Wacheni kutupima akili bwana. Mtu ajaua dogi. Ameua binadamu. Bado mnakuja hapa sio oh Jowie yafaa afungwe. Funga. Judge, funga. Kitu kama ni mbaya, baki ni mbaya. Atuwezi kwa tuna support dhambi. Muda akifanya kitu mzuri, wachi baki ni kitu mzuri. Ule msana aliuliwa vibaya. Kama kuku. Ati watu wakiongea, ati ni mbaya. Ati ni mwanaume. Kwani mtoto kwako kwa tumbo ya mamake, anajua anazaa nini? Wacheni kutupima akili. Leo nimeona tunadanganywa. Ati mafuta wamepunguza. Mwenye unasema umepunguza bei ya mafuta, mwenye ameongea akasema ati William Samuel Ruto amepunguza bei ya mafuta. Kitu ya kwanza wewe sio Mkenya. Kwa nini nasema hivyo? Mtu apate kitu ikuwa 90. Atoe 90 apeleke 110. Alipata kwa 70. Atoe 70 apeleke 110. Atoe 110 arudisha 100. Bado napiga mdomo oh ati amepunguza. Mpaka Saudi mwenye anasoma anajua tu hiyo kitu sio kweli. Unajua kuna unaweza danganya mtu na mtu hata tu kitu namwambia sio ukweli. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Bei ya mafuta hakuna kitu mnatuambia mmepunguza bei ya mafuta. Na leo nimeona madaktari walikuwa mgomo wenye mlikuwa, nikaona polisi wanafanya msako ya madawa, wanaingia kwa chemist wakitafuta madawa, wachukui madawa, walikuwa wanachukua condom. Very shame. Hawakuwa wanachukua dawa, walikuwa wanachukua condom. So atuta sijui tusirikane nataka ukimi tuwe. Unafikiria ati wamechukua box. Wameweka na blada. Imewekwa kwa gari. Ati ni dawa. Tuongee tu ukweli. Polisi ni kama sisi. For example, dawa ikuwa ni 1000. Uambie polisi, by the way umenipata na dawa. Nitakupea 900. Kwani polisi atakuwa mjenga aje? Achukue dawa aweke kwa gari. Na tunataka tuambiwe. Tumesikia mara mingi bangi imesikwa. Tujaiona mahali yenye bangi inachomwa. Tujaiambiwa bangi zinaenda wapi? Saida umesika dawa. Utasikia hii kesi itaenda 10 years. Au utasikia? Bangi zimesikwa. Pombe tujaiona penye pombe. Wakimuga pombe
wanamwaga maji, wamwagi pombe. Wanarudi tena wanauza. Ba, unasikia sijui bangi imesikwa sijui, bangi imesikwa sijui 10 million. Atujaiona moto. Inachoma bangi. Hakuna. Za bunduki tunao. Hakuna. Ya pembe za ndofu tumeona zikichomwa tumeona. Bangi tujaona ikichomwa. Tunataka tuambiwe. Bangi zikisikwa huwa zinapelekwa wapi? Pombe zikisikwa zinapelekwa wapi? Ati sasa tunaambia ati mnasika dawa. Mimi nimeona na macho yangu. Wamefanya mshako. Na saa hii kitambo wakati tulikuwa tunaenda maandamano, watu wanasikwa, wanawekwa ndani. Ukikuja kutoa unalipa kitu kidogo unatoka. Saa hii atuendi maandamano. Ngo! Mtakuwa na njaa zaidi. Bado. Na saa hii polisi wataanza kutembea door to door. Door to door. Kama hujafanya makosa utapata mbele. Unatembea uviovu utaanza kwa nini unatembea sen? Wanataka pesa. Serikali inataka pesa. Na wanatumia njia zote. Kupata pesa. Ya kupata pesa. Upande mmoja mimi na support. Kitu huta anafanya. For example tulienda Mama Lucy. Watu waliungua hapa ni makazi. Tukachukua wagonjwa. Tukapeleka kwa hospitali. Hakuna madawa. Watu wamefungua, kila mtu amefungua. Ati yeye akona inaitwa aje? Inaitwa au watu mbasa wanakanga. Inaitwa aje? Chemistry. Umesikia? Inaitwa aje? Chemistry. Ongea na nguvu, chakula la njia inaitwa aje? Chemistry. Kwani huyu jamani mwenda wasimu. Sisiki. Inaitwa aje? Chemist. Chemist. Chemist, duka ya madawa. Duka ya madawa. Sawa, hiyo ni mtu wa Siaya? Original. So, madawa walikuwa nachukua. Sasa ukiona kila mahali imeandikwa dawa. Imeandikwa nini? Dawa. Sasa sijui ni dawa ya kienyeji. Sijui ni dawa gani. So serikali pande moja mkifanya mzuri tunasema mkifanya kitu mzuri tuna support. Mwefanya kitu mzuri. So William Samuel Ruto, Dr. William Mandia. Ati Dr. William. Dr. Mandia. Aya, sasa umesema Ruto ni doctor. Nataka niambie ukweli ya Mungu. William Samuel Ruto ni doctor ya nini? Veterinary doctor ya ng'ombe. Doctor. Na ya mfugo. Sasa unataka kusema William Samuel Ruto ni doctor ya ng'ombe. Ya mfugo, doctor ni doctor. Ya kuku. Sawa. Yes. Honorable. Agumo firinginyi baba agumo keko naya agumo kidikibudi agumo ngama sogwonre agumo rokofe baba ni engineer kwa nini na si engineer ya gari engineer ya ndege agwasa ndege Raila Amolo Odinga si engineer ya gari baba ni engineer ya ndege baba ni engineer wa welder bwana mtu adrisa na nini na mtu nasikia anasema Raila Amolo Odinga ati ni engineer Ya kuchoma milango. Semo niyo. Ya mtungi ya gazi. Hiyo ndio kazi ya baba. Honorable Raila Amolo Odinga. Doctor Engineer. Honorable. Doctor Engineer ya mtungi. Engineer. Ya mtungi ya gazi. Engineer. Aguambo. Baba ni engineer. William Semeru ni doctor. Ya ng'ombe. Mwiza piki. Na nimeambiwa leo, Ruto ni doctor. Doctor ng'ombe. So for example, Honorable Raila Amolo Odinga. Baba naenda. Sai Raila atakuwa na kazi. Kazi ya engineer itakuwa ni mingi. Kazi ya engineer itakuwa ni mingi. So, Honorable Raila Amolo Odinga, baba wewe ni engineer. Na kukua engineer ni ngumu kuliko kukua doctor. Daktari ni mwezi sita, mwaka sita bwana. So, nataka niambie. Baba umezaliwa naye. Unaweza kuwa wewe ni doctor ya ng'ombe. Wewe ni doctor ya kuku fanya. Wewe ni doctor ya dawa ya kienyeji. Bado ni doctor. Daktari. Mimi bado ni doctor. Mimi sijasikia ati wewe ni engineer ya basket. Wewe ni engineer ya pikipiki. Engineer ni ya ndege. Hawa watu wasio wanakanga aje hapo. Wewe ndio mapiga. Hajakunywa uji. So, Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa mkili kibudi. Na marais. Moto kuonyele. Na marais. Gumonga mafaa kuonyele.
Agwama phone unapongo pia leo. Mimi ningependa nilisanga mama yangu mwenye aliniza. Hakumuona Raila. Wanaume ni wengi. Sijui mama yangu. Kwa nini hakuona Raila Mudinga? Baba yako ndiye alikuwa rafiki yake mpenzi. Hapana, angewacha baba yangu aende kwa Raila Mudinga. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa ningekuwa na magorofa. Alikuwa na chara, alikuwa anafanya kazi waenda. Ningekuwa na gorofa. Angepatana mama. Mama yangu zingali alikosea sana. Mama yako alikuwa siaya, baba alikuwa. Honore Raila Mudinga baba. Wewe unafikiria sasa wasichana wangapi wanataka tu azae na Raila Mudinga? Hakuna kitu kama hiyo. Na wasichana wangapi wanazaa na Raila Mudinga kwa ndoto? Wengi. Wengi. Jina ya Raila Mudinga ukiita umelipa rent. Hapo ni kweli. Jina ya Raila Mudinga ukiisi njaa useme ndo baba umesiba. Jina ya Raila Mudinga. Jina ya Ruto. Jina ya William Samoei Ruto. Ukiita William Samoei Ruto ukisiba chwa. Ja direct. Ukiita jina ya Rigathi Gachagua hospitali direct. CEO. Bimbo.